Yani brother, yani mshukuru sana huyu Makonde huyu. Mixon wake si ndo nani? Sema nini? Kwa mfano wewe Yanga. Siwezi kuwa Yanga. Ni mama Konde ni wabishi kweli. Ndio maana nikasema kwa mfano wewe Yanga. Yani hata kwa mfano unataka semea huo kukubali kwa Yanga mimi mwiko. Siwezi kuwa Yanga. Ni mama Konde ni wabishi kweli. Hata Simba si wabishi, Simba Sport.